Yes, kama kawaida ya ulimwengu, kila jambo likitokea lazima wanene basi. Nyuma kidogo hapo tulisikia story kwamba Diamond Platinum na Zuchu hawako sawa katika mahusiano yao. Sasa jana wameamua kuwashangaza ulimwengu baada ya kuweza kulishana keki mbele ya stage la Wasafi Festival kwenye party. Au sio, watu wengi wameweza kujiuliza maswali mengi sana kwamba kinini kinaendelea, au ni kiki tu kwa ajili ya kupromote kazi zao? Lakini video iko mbele hapo inaonyesha tukio zima lililoendelea wakati wa party hiyo. Au sio? Kaa nasi tutakujuza zaidi ni kitu gani kinachoendelea.